Hello everyone, my name is Ramadhan Muhammad. Karibu katika channel yetu ya Tech Swahili. So hii ni kozi ya utambulisho wa HTML, CSS pamoja na JavaScript gentle introduction. Mimi ni mwanafunzi wa computer science lakini pia ni developer ambaye bado najifunza baadhi ya vitu. So mtakuwa pamoja nami katika web series hii ya web development. So tutaanza na gentle introduction kwenye HTML, CSS pamoja na JavaScript. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinaenda kuunda the web page. Watu wanaweza kawashajiuliza wengine nini web. So vyote hivi tutaenda kujua katika web series ya katika channel yetu ya Tech Swahili. So vitu ambavyo tutaenda kuvikava, tutaangalia namna gani web inafanya kazi, tutaangalia namna ya kudisplay web kwa kutumia HTML kwenye browser, lakini pia tutaangalia namna ya kuipamba ile web kwa kutumia CSS. Ila pia tutaangalia namna ya kuifanya ile web iwe interactive kwa kutumia JavaScript. Okay? So baada ya kozi hii baada ya kufikia mwisho wa kozi hii utakuwa tayari ushafahamu kuhusiana na HTML, CSS pamoja na JavaScript na zina impact gani katika masuala ya web development. Prerequisites, hakuna prerequisites za kozi hii hapa, kwa unaweza ukajiunga bila kuwa na knowledge yoyote. Kwa kama ndo unaanza, basi kozi hii ipo kwa ajili yako, na kama tayari unafahamu chochote, basi kozi hii pia itakuwa ni vizuri zaidi kwa kweli. Okay, kwa hiyo natumai kwamba mtakuwa pamoja nami katika path hii ya kuweza kujifunza kuhusiana na HTML, CSS pamoja na JavaScript. Na natumia fursa hii kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wote ambao hawapo kwenye area za tech lakini wanatamani wajue zaidi kuhusiana na tech, wajue kuhusiana na webs, wajue kuhusiana na masuala ya code. Basi hii mpo katika sehemu sahihi na tuta provide series tofauti katika channel yetu. So karibuni sana na msisahau kusubscribe, kulike, na kama mna comment zozote mnaweza mkaziandika chini. Thank you.